kuna mdau wa michezo kutoka Pamoja Sekondari, Mr. Ferdinand. My name is Ferdinand Ilahi. I am from Amsterdam in Europe, and I'm here several years supporting sports development, sport facilities for the schools, and I'm trying to help with sport programs. Working together with Mr. Pantaleo has been a privilege for me. I had a very nice cooperation with the men together. On everything we do, we're aiming to teach children everything they need through sports, and hopefully that will help them to create a better future for themselves, their study, and a profession later in their life in society. Okay. That's more or less my part of this whole project and the day today. So I'm thankful, and I hope to continue to do this as long as possible. Thank you. Okay. Maybe you may tell us the benefit of sports to the students. I think in every part of society, sports in education is very important. Sport teaches you a lot about yourself, to start with, your abilities, structures, discipline, mental support, and learn to be an individual, strong, but also to work together in team with others, which is very important, as we all need one another in society to achieve a proper society, a good society. And nobody does it on their own. We have to do it together. Mwalimu mkuu wa shule ya Pamoja Sekondari, Mr. John Pantaleo Awe, ambaye amekuwa akifanya mambo mengi sana kwenye hii shule. Amekuwa akiandaa program nyingi sana. Amekuwa akifanya event nyingi kwa kweli, katika walimu ambao wamekuwa ni walimu wa kuigwa ama walimu wa mfano, kwa sababu wamekuwa wakiwafanya wanafunzi wasome kwa vitendo zaidi kwa kuwapa vitu mbalimbali. Kwanza nikupongeze sana mwalimu, hongera. Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina yangu naitwa John Pantaleo Awe, mkuu wa shule ya sekondari Pamoja Gabobo. Kwa kujibu swali lako ulilouliza, ni kwamba pale shuleni sasa ni mwaka wa 6. Katika miaka yangu ya 6 kuongoza ile shule, tumekuwa na serikali ya wanafunzi mbalimbali iliyopita. Lakini katika hiyo serikali ya wanafunzi iliyopita, serikali zote zilizopita za wanafunzi zimekuwa za wanaongoza kwa aina moja, ambayo bado iko chini ya kiwango katika uongozi wao. Kwa hiyo mwaka huu tumeona ni mwaka wa mabadiliko kwao. Baada ya kupata serikali mpya, tukaona kwamba tuwapeleke huku mjini, tutafute eneo kama hili. Taasisi ya The Foundation Tomorrow wametupa eneo, na eneo hilo baada ya kuitumia, tumetumia ukumbi wao kuwapa wanafunzi semina kuhusu uongozi. Na katika hiyo semina tuliwapa ya uongozi, tulisema kiongozi ni nani, na tumejifunza habari ya kiongozi ni nani, lakini tukajifunza pia sifa ya kiongozi bora ni ipi, alafu changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba wanafunzi wakiwa viongozi, lakini pia kwa nini wanafunzi hawafanikii katika uongozi wao. Hayo tumeangalia pamoja na solution mbalimbali. Kwa hayo ndio yaliyotusababisha leo tuwe hapa. Lakini mimi naamini kwamba ukitoa elimu ya uongozi, kwangu mimi kama mkuu wa shule, majukumu yangu yatakuwa madogo sana ndani ya eneo la shule. Kwa sababu hao viongozi wanaweza kumaliza matatizo madogo madogo yanayowasibu katika mazingira yao. Yale makubwa ambayo yako juu ya uwezo wao wanaweza katuletea. Tumeyabaini matatizo ambayo sisi kama shule tunaweza kudili nayo, na matatizo ambayo wao kama wanafunzi viongozi wanaweza kadili nayo. Mfano, swala la nidhamu. Kuna wanafunzi wanaweza kaja shuleni wanavuta bangi, lakini wale wanafunzi nani atakayewatambua kule? Ni hao viongozi. Na hao viongozi wanaweza kazuia wanafunzi wengine kujiingiza kwenye swala hilo. Lakini kuna swala la mapenzi. Tumeona kwamba tukishirikisha hao viongozi
wanaweza wakamaliza matatizo haya mapenzi ndani ya shule, na sisi uongozi wa shule kawa na dili na mambo mengine. Lakini pia tukaangalia pia kwenye mambo ya michezo, kwamba michezo hawa viongozi wakasimama, baadaye pia watakuwa viongozi wazuri katika kusimamia masuala ya michezo. Kwa hiyo kiongozi bora mara zote anaandaliwa akiwa shule. Kwa hiyo nimejifunza mengi katika semina hii tuliyoandaa. Tumeona wanafunzi wamehamasika na watakwenda kufanya mabadiliko makubwa wakiwa shuleni. Asante ndugu mwandishi. Tutegemee nini sasa mara baada ya semina hii kubwa kabisa, na tumeona pia ulileta watu wa benki NMB kwa ajili ya kuwapa elimu jinsi ya kutunza fedha zao, ukizingatia sasa hivi tuko kwenye ulimwengu wa kidigitali. Mambo yanatakiwa yaende kidigitali katika swala zima pia la kutunza pesa. Tutegemee nini zaidi? Asante ndugu mwandishi. Kwa semina hii kwanza tulichukua taasisi ya benki kuja kutoa elimu ya fedha. Tumewaleta pale makusudi kwa ajili ya hawa wanafunzi pia kujifunza habari ya kutunza fedha zao na kuwa na discipline katika matumizi ya fedha. Lakini hawa viongozi wakitoka hapa watakwenda kuwafundishia wanafunzi wengine. Shule yetu ina jumla ya wanafunzi 670. Kwa hiyo hao 670 watafundishwa na hawa wanafunzi 14 waliokuja leo ambao ni viongozi. Lakini pia kama shule tumepanga kuwa na miradi. Na ile miradi, kuna miradi ambayo itaendeshwa na wanafunzi na kuna akaunti ambayo itafunguliwa na wao. Hizo ni akaunti zao, wataendesha zile miradi yao na hela zitawekwa kwenye hizo akaunti. Faida inayopatikana pale ni kwa ajili ya maendeleo ya shule. Labda kununua vifaa vya usafi, kununua vifaa vile vya kutunzia mazingira, hasa taka ngumu na taka laini. Kwa hiyo kuna vifaa vya usafi vya mabwenini, kununua sabuni. Vyote hivyo tumeona badala ya shule kuingia gharama. Lakini ile miradi itakayoanzisha kama ni ya kuku, miradi ya nguruwe, miradi ya bustani, kuna miradi ya kulima labda nyanya, umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunataka kuanzisha. Lakini kwa nini tunaanzisha hayo? Shule yetu sasa hivi tuna mikondo ya jumla na mkondo wa amali. Kwa hiyo mikondo ya jumla na mkondo wa amali, kuna wale wanafunzi wa amali pale tumesajili amali kama 4. Amali ya kwanza ni amali ya ushonaji. Hiyo amali ya ushonaji tutashona uniform pale shuleni. Pesa zitakazopatikana pale tutaweka kwenye akaunti, itafanya shughuli zingine za shule kama IK. Lakini fedha zingine, kuna fedha amali ya sports. Wanafunzi pia watakuwa wanajifunza mambo ya michezo uwanjani na darasani. Lakini pia tumeanzisha amali nyingine ya agriculture. Na hiyo amali ya agriculture watazalisha vitu na italeta faida kubwa kama kufuga kuku, kufuga nguruwe, kulima. Kwa hiyo tutakuwa na mambo mengi ambayo inatuletea shule faida kubwa. Kwa hiyo pia tunakuwa na amali ya tourism. Kwa hiyo kwenye amali ya tourism watatengeneza vitu vingine kama cultural na nini ambavyo watu watakapokuja pale wataona na watanunua. Kwa hiyo shule inapata faida. Kwa wale wataalamu wa benki wametoa elimu kwa wanafunzi, watakapofungua akaunti maana yake wanakuwa na discipline ya fedha. Lakini hawa haitoshei kwamba ni mwanafunzi, tunamwandaa huyu ni raia, baadaye ataenda kuishi kule kwenye jamii. Ataenda na hii knowledge aliyopata hapa shuleni na kwenye hizi semina ili kwenda kutoa kule kwa wazazi na kwa familia yake na kwa maisha yake na kwa taifa kwa ujumla. Asante sana ndugu mwandishi. Mimi nikushukuru sana mwalimu. Je, tutegemee semina nyingine kwa wanafunzi wengine? Semina itakuwa endelevu. Semina hii moja itaanzisha semina nyingine. Kwa mfano semina ambayo tunatarajia kufanya baada ya hii semina ya uongozi ni semina ya jinsia. Tutakuwa na semina ya wanafunzi wa kike ambayo itaendesha katika mazingira ya shuleni, kwamba ni jinsi gani mtoto wa kike kujitambua. Kwa hiyo na namna gani kuishi katika mazingira hatarishi. Kwa hiyo tutakuwa na semina hiyo. Lakini tukitoka hapo kuna semina ya wavulana, tutatoa pia kwa vijana wa kiume ni namna gani wanaweza kujiepusha na mambo ya utandawazi ambayo ni mabaya. Kwa hiyo nayo tutatumia, tutakuwa na semina kama hiyo. Lakini haitoshei hapo. Tutakuwa na semina na washili, viongozi wa jamii. Kwa sababu jamii tunaishi pale ni ya Wamasai. Kwa hiyo kuna mila ambayo ni potofu ambayo inaendelea pale. Lakini kwa jamii ile angabovu ambayo tumeishi kama shule, tulishakuwa na semina kama hizo na wale wazee washili. Tunachotaka semina inayokuja ni kwenda kuwapongeza. Shuleni kwetu mimba imeisha.
hatuna mimba, hakuna ndoa za utotoni, hakuna kukeketwa mtoto wa kike. Kwa hiyo tunaenda kuwapongeza. Semina inayokuja ni kuwapongeza na kuwapa nguvu zingine kwamba waendelee kupambana, maana hakuna mwaka huu kilichotokea na tuna miaka kama 4 hakuna kilichotokea kwa wale watoto. Hatuna mimba kama shule. Maana jamii tunaishi ni ya Kimasai. Watoto wa kike wote wamefika shule na wazazi wale wamehamasika, wanaleta watoto wa kike shuleni. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumeona kwamba tumetransform. Kauli mbiu ya shule nasema education for transformation community. Education for community transformation. Kwa hiyo tumebadilisha jamii. Kwamba elimu ni kwa ajili ya kubadilisha jamii. Kwa hiyo jamii tumebadilisha kutoka kwenye mila potofu, sasa wanakwenda vizuri na wanaenda na jamii yao kwenda katika utaratibu mzuri. Asante mwandishi. Haya, mtazamaji wa JSTV, huyu ni mwalimu mkuu wa Pamoja Sekondari. Umemsikia akiwa anazungumzia kuhusiana na hiki kilichokuwa kinaendelea leo hapa Foundation for Tomorrow hapa Usa River, na hakika hata wanafunzi umewasikia wakiwa wanazungumzia umuhimu wa elimu hii ambao wameipata, na nimesema pale mwanzoni mwalimu huyu amekuwa ni mwalimu wa vitendo, na ndio maana mengi yanafanyika na semina nyingine zinakuja, mambo mengi bado yanakuja. Kwa kweli sisi pia kama JSTV tunatamani kuendelea kujua yale yanayokuja, hususan pia elimu ya jinsia, masuala ya mila kule shule, kule eneo la Ngabobo na vitu kama hivyo. Mimi nikusihi tu mtazamaji wa JSTV usiache kusubscribe katika YouTube yetu ili basi uweze kujionea vipindi mbalimbali, hususan matukio mbalimbali ya Pamoja Ngabobo Sekondari. Mimi naitwa Jenny Silayo.